Haya. By the way, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia tulikuwa bado tuko kwenye kipindi cha mapumziko na sasa tayari tumekwisha ingia. Kama nilivyokuambia kundi la New White Band na kila mtu amekwisha jitambulisha. Bila kamera lengelela msambia Charles Martin akiwa fundi mitambo akiweka mambo yote kuwa mwaya. Okay. Kundi hili ambalo nilalo hapa taomba wanipatie kwanza kapela moja ya wimbo wao ambao wamesema umwagarimu sana wa Instagram. Twende kwa kapela kidogo tu. Ile verse ambayo mnaona ikisikika hii inakuwa ni shida. Kapela, kapela. Okay, please torai niseme nimekuwa kama mnyonge. Umenikisa kenge, temu umenyanganya. Tizama huku na kule. Yanatokea yale. Nashindwa hata kuonge, kinywa kunyonya nyanya. Mara Facebook wakapostinga picha maboyi wa Insta. Moto moto. Alafu kamwona kipita ukimuonga. Kamtoto mdogo. Akapostinga picha maboyi wa Insta. Moto moto. Alafu kamwona kipita ukimuonga. Kamtoto mdogo. Okay, okay. Makofi kidogo. Okay, mtazamaji mambo yanazidi kupendeza lakini hapa kuna chombo kingine kipi ambacho bado hakijazungumza. Pale kuletwa nani? Nikukumbushe tu. Jina limekwisha niponyoka. Wanakufahamu kwa jina lipi? Mtangazaji wangu naitwa Rayson Boy. Rayson Boy. Yeah. Umejiunga na New Light Band mwaka gani? Nisema kweli ni muda mrefu lakini nilikuwa bado nasoma. Yeah. Na hivi sasa ndo nimemaliza. Kwa nini umechagua kuimba katika nyimbo hizo za Bongo Flava usiende kwenye kwaya? Ndio, kwaya nilikuwepo lakini nilifurahishwa sana na mziki huu. Na ndo maana nikaona nijiunge na rafiki yangu mkubwa sana Polite. Okay, kipi kilikusukuma zaidi? Kuna msanii ambaye ananifurahisha sana na niliona huyu msanii anaimba nyimbo ambazo ziko vizuri na mimi nikaona nijiweke vizuri na mimi nimbe kama yeye. Unaweza kunitajia jina lake? Msanii mwenyewe ni Rayvanny. Rayvanny. Yeah. Kwa ungetamani kuwa kama vile Rayvanny? Yeah, bila shaka. Kwa natamani kufanya collab na yeye. Mambo kikuwa sawa nitafanya naye bwana. Hebu tuzungumze kidogo. Unataka kuvalia nguo za bei gani wewe? Mimi? Yeah. Kwa sababu mambo bado hayajaji set vizuri. Ni kama 1500. 1570 nini? Ndio mavazi yangu. Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji, mambo yanazidi kuwa mazuri sana. Bwana Dore, wengi walizoea kuona mtoto wetu kama ulivyozungumza ukiwa na P-Boy. Jina gani lile mnalisema? Perfect Boy. Perfect Boy. Wengi walitaka kufahamu kwa nini hayupo kwenye show ya leo au katika perform yetu ya leo. Asante sana. Na kitu hichi kimeleta utata mingi sana kati yetu. Kwa nini siku hizi hatushirikiani na Perfect Boy? Okay. Lakini kwa baadhi zinazozuka sana katika magazeti, mitandaoni ni kwamba sisi na Perfect Boy kuna mtafaruko kidogo, kuna hali ya ugomvi ambayo ilijitokeza. Tuelewani tena kitu kama hicho. Lakini acheni sasa niweke wazi jambo hili kwa sababu wengi walikuwa walifahamu kabisa. Inakuwaje mlikuwa mtu tatu lakini leo mmebaki wawili? Okay. Na mnataka kushirikiana na Rayson Boy kwa maana kwamba mmemtoa P-Boy kwenye kundi, inakuwaje? Ni kwamba kusema kweli sisi hatujawahi kumfukuza wala kumkemea vikali wala kumtoa kwenye kundi msanii anaitwa Perfect Boy. Niwaambie tu mashabiki kwamba mpaka sasa tuna ushirikiano mkubwa sana sisi na Perfect Boy. Lakini si kama tulivyokuwa awali. Kwa sababu gani? Sisi tulivyoanza kabisa tulikuwa kwenye lebo ya Gigi Love. Yeah. Jamaa huyo ni mtangazaji mkubwa sana wa kipindi ni mtangazaji wa redio gani nimesahau kidogo. Say what you see Marekani. Ndio anapofanyia kazi akawa ni supporter wetu kipindi hicho. Tulikuwa sote watatu. Na kuna majamaa kutoka Uingereza ambao walivutiwa sana na nyimbo zetu. Lakini walianza kupata contact zake kutoka kwa nani? Kwa Perfect Boy. Akaanza kupata sasa contact zetu nini na nini kwa Perfect Boy. Akaja. Nataka kusema Perfect Boy ndo alikuwa ranja yake Amel au ndo kulikuwa baada ya majamaa wa Uingereza ni kuna Job Basubi na Idem Senga. Kweli walianza kuwasiliana na Perfect Boy, akaja akatuambia ni moja mbili tatu, kuna watu ambao wangetaka kutusogeza kidogo nini. Na ni kweli tulifurahia kwa sababu ilikuwa jambo zuri sana, tulikuwa tukitafuta nani watakaotutoa.
Sasa kwa bahati nzuri tukaanza kazi vizuri sana. Perfect Black kafanikiwa kutoa wimbo wa kwanza ambao ulikwenda kwa jina la Shemeji yangu, wakatoa na Apolite. Lakini sasa tukati unaona kuna mambo mengine ambayo yalianza kwenda tofauti sana jinsi ambavyo tulitazamia. Kitu cha kwanza, kuna nyimbo ambazo tulianza kuzisikia ziki yani zikiimbwa tu sema bila sisi kujua inakuwaje wimbo umetoka, hajatuambia ameenda studio lini nini. Sasa tukaanza kuwa na ile hofu. Je, hizo nyimbo mlikuwa mkizitunga nyote mtu tatu? Hamna, kuna nyimbo ambazo nimesema hapa nani, kuna wimbo huu wa Shemeji yangu huu kabisa tulishirikiana vizuri na akatuambia, akatoa nyimbo nyingine takriban mbili hivi. Kuna birthday sijui na wimbo gani, tulikuja kusikia tu kwa mashabiki kwamba wimbo unaanza kuimbwa. Inakuwaje? Ya sisi kujua. Mlijuaje kama ni wakwake sasa? Ya, kila kitu anaimba tu na sauti yake unaijua na anajitambulisha vizuri. Baada ya hapo amefanya video. Baada ya hapo mimi nilimwendea mimi kama mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakuwaga pisi sana na watu, nikamwendea bwana ni hivi moja mbili tatu kwa nini? Kuna maelezo ambayo tu aliyatoa. Ah, tukasikilizana vizuri tena tukaendelea kama kawaida yetu. Lakini wale wajamaa ambao walikuwa ni wafadhili wake kwa tuomba na sisi tujirudishe tena kwenye lebo yao. Tukaenda kwenye kwa tukafanya kazi, akafanya kazi mbili hapa, mimi nikafanya kazi bila Pibu akatoa kazi mbili. Lakini cha kushangaza ilikuwa kwamba mimi nikaenda kwa familia, nikaenda kuimba lazima niweke nani? Logo ya New Light Band. Huyu akienda kuimba mpaka kwenye wimbo aweke New Light Band. Lakini akiimba Perfect Boy, New Light Band aiweke kwenye nyimbo zake. Sasa tukawa tunashangaa. Mambo yalitushangaza sana. Uliwahi kumuuliza akasemaje? Ah, na tuliwahi kumuuliza alisema tu kwamba tu alikuwa tu ni hali ya kupitiwa. Cha kushangaza zaidi sana, akaja kutembelewa na Radio Kwizera kwa mahojiano zaidi, akutambulisha wala kundi hata wimbo mmoja ambao tulishirikiana sote watatu au kutambulisha. Baada ya mwezi kupita ndio sisi tukaja kujua taarifa. Tena mimi nilimwendea nikasema moja mbili tatu, mbona imekuwa hivi, kwa nini, mbona unataka kutushirikisha nini? Eti ilikuwa ghafla. Okay, hatua zipi ambazo tulizichukua? Hatua ambazo tulizichukua sisi hatukuchukua baada kuona washirikishi hizo limekuja ameongea mwenye peke yake. Sawa sawa. Wala tatambulishi logo ya New Light Band ya Weki. Kwa hiyo sisi ambao hatua ambayo tulichukua sisi tusingechukua maamuzi yote ile, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kujisikia kufanya kitu ambacho kiko tofauti lakini akawa bado na mtazamo mzuri katika kundi. Lakini kilichotuvunja moyo sisi hatukuona mtazamo wake kabisa kuelekea kundi. Sasa tuliona kama ni mambo ya kibinafsi ambayo alijijengea. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaandaa wimbo ambao unaitwa Patiko ambao tumefanya na msanii Mpiwani kutoka Mwanza, tukaufanya naye na hiyo Patiko ilikuwa ni sisi tuimbe naye Perfect Boy, lakini akawa amekwenda Burundi. Mimi nilikuja kupata taarifa wakati tupo studioni, tuko na Apolite na nani na MP1, ndio nikakuta kwenye messenger kule ameandika kwamba hivi nipo Burundi. Sasa ni kitu ambacho kinaanza kutushangaza sana, na kwanza anaenda Burundi hata kutoa taarifa. Alipokuja tukaja kufanya show moja kwa moja tukawa sote watatu, na baada ya mpaka sasa navyozungumza hatukuwa tena katika mahusiano kwa tuseme muziki, lakini tunasikilizana vizuri, hatujamkemea, hatujamfukuza kwenye kundi, tupo fresh. Lakini na mimi kwa kadri jinsi ambavyo niliweza kumhoji na kufuatilia zaidi sana, kwa sababu sikutaka kumpoteza, nilikuja kuona kwamba management yake ndio iliyotaka wafanye naye tofauti na sisi wawili na Polite. Hicho ni kitu ambacho nilikuja kuona. Okay, kwa tuseme alijengwa mwenyewe au nyinyi ndio? Bila shaka mimi naweza nikasema kwamba alijitoa peke yake, kwa sababu tukumfukuza naweza nikasema tu pengine mnaweza mkamtembelea sasa mkamita katika studio zenu akawapa vile vidhibitisho kwamba sisi tulimtoa kwenye kundi. Ya hiyo inawezekana. Hakuna hata kidogo, na mpaka sasa bado tukikutana tunaongea tu vizuri kama ni nani, ushirikiano tunafanya ushirikiano tu mzuri nini, tuko peace. Lakini kwa upande wa nyimbo hatushirikiani tena. Kwa sababu gani? Kuna management yake ambayo tofauti na yeye kwetu. Asante, walitaka kufahamu je huyu ndo mbadala wake au? Hatujui, lakini mwanzoni kabisa tulivyomchukua hatukutegemea kwamba ingekuwa hivyo, lakini hatujui kilichokuwa moyoni mwake. Pengine nia yake ilikuwa ya kujipeleka mwenyewe kufanya vitu vyake vya kibinafsi. Kwa hiyo tulisema malengo yetu hayakuwa hayo. Malengo yetu yalikuwa kwamba sisi tuendelee kwa pamoja mpaka tutakapofanikisha mambo yetu. Kwa hiyo tuseme hili ndio tani la akiba. Tuseme kwamba huyu hapa ni mtu ambaye tulianza kumwandaa tangu tukiwa tena Perfect Boy, kwa sababu kuna wimbo ambao tulitengeneza unaitwa Mama. Yeah. Na yeye tulimshirikisha pia ameimba. Ameingiza face. Ameingiza face. Yeah. Ameweka. Ukiingia mtandao. Tuimbie kidogo, wengi walitaka kukufahamu kwa sababu hiyo verse hiyo, au kuna verse nyingine ambayo unaifahamu wewe?
Ya, vesi zipo sana. Hebu tupate moja kati hizo mamilioni ambazo unazo kichwa. Nakupenda sito kwacha kwa kuwe ni medata. Please baby believe sito toka. Mtoto taratibu mwene mwendo kama nyoka. Uzuru wako ni kama malaika. Mtoto msafi kwa liwo umeombika. Mwene machu maragevu na regena pekushi. Taratibu soro bote itakufata dhide kika. Ya. Ya. Mambo mazuri sana. Je, mtendelea kuwa hivi au nanyi mtakuja kuparaganyika? Atujui, pengine tuseme kwamba tunaishi katika dunia ambayo inatawaliwa na shetani. Okay. Lakini kwa uwezo wa nguvu za Mungu tunaendelea kumuomba ili atusaidie tuendelee katika hali kama hii. Lakini atujamsahau kabisa Perfect Boy. Ikiwa angehitaji kuja, tuko tayari kumpokea na kufanya kazi vizuri kwa sababu hatukugombana wala hatukufukuzana. Ni hali tu alijisikia kufanya hivyo, lakini ikiwa yupo tayari, sisi tuko tayari kumpokea. Pamoja sana. Jamii inaposikiliza nyimbo zenu wanabadilikaje kifikra? Kuna baadhi ya watu wengi sana watu mshatembelewa nao hawa kutupa support hivi ni wengi sana. Hata mimi nimewahi kushuhudia kuna sehemu ambazo huwa nikipita unakuta hata watu wanakuita Dorei, chukua angalau hata kikombe cha chai, pata chai hapo, sijui ndizi hizo hapo tafuna. Sasa ni nashindwa kujua kwa nini. Alafu baadaye ndo ananiambia bwana kuna kazi zenu mnazozifanya ni nzuri sana, sema tu sina uchumi ningewasogeza mbele kidogo. Jamii kabisa inapendezwa na ujumbe tunaotoa. Asante sana, unatembea unakupatia kikombe cha chai. Je, unaamini kila mtu anaye kupigia makofi ndo anakutaka? Ah, siamini hivyo. Si kila ambaye anakupigia makofi eti labda ndo anakupenda. Hapana. Lakini tunaendelea kupambana, lakini adui huwezi ukamtambua, lakini haina so kusema kwamba kwa sababu adui hawezi kumtambua ndio maana tubague watu wengine. Tunawapenda kila watu, awe ni shabiki wa Nilat Band, awe ni shabiki wa nani, yani yeyote yule ambaye ni mwanajamii. Okay, nigeuke kwako kwa Polite. Unatamani kuimba kama nani? Kwa sababu wengi wanasema Polite anavyoweka zile zake nyodo kwenye nyimbo afu anapaka poda makeup kama zote kama vile anataka kufanana na Diamond. Wewe hizo kauli unazisikiaje? Ni kweli watu wengi nikipita mtaani, nakumbuka kipindi nipo studio nilikuwa Kigoma na Dorei, hata kuna jamaa walioingia mle walisema kwamba jamaa mbona unamkopi Mondi, sijui unafanya style zote zile za Mondi. Nikamwambia hamna, mimi simkopi Mondi wala sihigi, ila Mondi ni msanii mkubwa, anafanya vizuri hapa Tanzania. Lakini msanii ambaye ninayemuiga sana na ninapenda style zake yupo Marekani. Yupo Marekani, Lil Wayne. Ndio napenda sana style zake. Okay. Sio Mondi. Kwa hiyo unampenda sana Lil Wayne. Yeah. Asante sana. Ungetamani kufanya naye show? Kweli natamani sana kufanya naye. Natamani mno kufanya na Lil Wayne.